Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Karibu kwenye siasa na uchambuzi wa kina. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa John Heche ametoa kauli kali na ya wazi katika mkutano wa Katoro mkoani Geita. Ametangaza kuanza kwa operesheni ya katiba mpya kwa kanda ya kaskazini na kutoa onyo wazi kwa serikali kuwa iwapo haitamwachia huru Tundu Lissu, Chadema itaendesha maandamano makubwa nchi nzima. Heche amesema wazi kuwa chama kinataka free Tundu Lissu, katiba mpya na marekebisho ya hali ya maisha ya wananchi, na ameonya kuwa tukisikilizwa au la, kuna hatua ya pili inayofuata. Kauli hii inakuja wakati wa mvutano mkubwa wa kisiasa nchini. Katika mkutano wa kuzindua operation ya katiba mpya na kanda ya kaskazini, John Heche alisema Chadema inaanza mikutano ya hadhara nchi nzima kuhamasisha wananchi. Madai makuu ni kuachiwa huru kwa Tundu Antipas Lissu, kupatikana kwa katiba mpya na kurekebishwa kwa ugumu wa maisha kama vile barabara, gharama za maisha na kadhalika. Ikiwa serikali haitosikiliza, chama kitaingia hatua ya pili, maandamano makubwa ya amani nchi nzima. Ameikosoa vikali serikali kwa kutumia maneno maandamano kama tishio, akisisitiza kuwa maandamano yameruhusiwa na katiba. Alimtaja jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba ambaye alisema Samia alichaguliwa na tume si wa Tanzania, na kuuliza kwa nini hamumkamati Warioba. Heche amesisitiza kuwa chama hakitakubali kuendelea kufungiwa au kudhibitiwa huku wananchi wanaumia. Ukizungumzia swala la operation ya katiba mpya, hii ni operation rasmi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyozinduliwa kanda ya kaskazini. Inalenga kuhamasisha umma kuhusu hitaji la katiba mpya inayoweza kurekebisha muundo wa muungano, uhuru wa vyama na mifumo ya uchaguzi. Na pia madai ya free Tundu Lissu ni kuwa Tundu Lissu amekuwa kizuizini kwa zaidi ya mwaka mmoja kwa kesi ya uhaini. Kauli za John Heche zinaonyesha kuwa suala la Lissu bado ni kiini cha migogoro ya kisiasa. Hatua ya pili ni sakata la maandamano. Heche anatofautisha maandamano ya amani na uhaini. Anasema kikatiba, ibara ya 20 ya katiba ya mwaka 1977, raia wana haki ya kukusanyika na kuandamana kwa amani. Hata hivyo, serikali mara nyingi imekuwa ikitumia sheria za kiusalama kuzuia. Tangu Oktoba mwaka 2025, migawanyiko ya kisiasa imekuwa mikubwa. Kwa mfano, ripoti za asasi za haki za binadamu na mitandao ya kijamii inaonyesha kuwa kuna migawanyiko ya kisiasa mikubwa nchini Tanzania. Na Jaji Warioba mwezi huu amesema uchaguzi wa mwaka 2025 haukuwa wa haki na umeshusha hadhi ya nchi. Na ripoti ya tume ya Jaji Chande bado haijawekwa hadharani kikamilifu, na hivyo kuongeza mashaka. Na kupitia mitandao ya kijamii kama X na mitandao mingine kama Instagram pamoja na Facebook, imejaa mijadala mkali kuhusu kauli ya John Heche, na baadhi ya watu wanatumiaji wakiunga mkono na wengine wakiona kama kuchochea migogoro. Jasa ili jambo hili na kauli hizi za makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche zina maana gani kwa taifa? Kwa upande wa serikali, hili ni shinikizo kubwa la kisiasa na inaweza kuongeza mvutano wa ndani. Na kwa upande wa Chadema, inaimarisha chama na inaweza kuongeza uungwaji mkono wa umma, hasa miongoni mwa vijana pamoja na wasomi. Kwa upande wa umma, inazua swali kubwa: je, maandamano yatakuwa ya amani au yatazua vurugu kama Oktoba mwaka 2025? Na kwa upande wa demokrasia, hii inasisitiza hitaji la mazungumzo ya kitaifa na mageuzi halisi, hasa katiba mpya. John Heche ametoa kauli yenye uzito na inayoeleweka. Madai ya kuachiwa kwa Tundu Lissu na katiba mpya yamekuwa ya muda mrefu. Serikali inapaswa kuwa makini na kushughulikia badala ya kuyapuuza. Maandamano ya amani ni haki ya kikatiba, lakini lazima yaendeshwe kwa utulivu na kuwajibika. Serikali nayo inapaswa kuacha kuyachukulia kila maandamano kama tishio la usalama. Serikali pamoja na Chadema ziingie katika mazungumzo ya kitaifa yenye mpatanishi anayeaminika kama Sadik au wazee wa kitaifa. Tundu Lissu anapaswa apewe haki yake ya haraka na kesi yake isikilizwe kwa uwazi. Mchakato wa katiba uanze kwa kutumia rasimu ya Jaji Warioba ili kuepuka gharama na migogoro. Na viongozi wote wawe na hekima na kuweka maslahi ya Watanzania mbele ya maslahi ya chama. Historia inajiandika yenyewe.
Ni bora iandikwe kwa hekima na mazungumzo kuliko kwa maandamano pamoja na migogoro. John Heche ametishia maandamano makubwa iwapo serikali haitomwachia Tundu Lissu na kushughulikia madai ya katiba mpya pamoja na maisha bora. Operation ya Chadema imeanza rasmi. Tanzania inastahili amani, haki na maendeleo. Tuungane kudai yote hayo kwa hekima. Wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, una maoni gani kuhusiana na kauli ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa John Heche kuwa wako tayari kuandamana kama Lissu hata achiwa huru na pia kama mchakato wa katiba mpya hautaanza? Yaani watarudia maandamano makubwa na wamejipanga kwa hilo. Una maoni gani kuhusiana na kauli hii? Tuachie hapo kwenye comment na sisi tutakurejea kadri taarifa zinazozidi kutufikia. Je, maandamano haya yatakao kuja kufanyika sasa hivi yatakuwa tofauti na maandamano yaliyofanyika mwaka 2025 wakati wa uchaguzi na kusababisha maafa makubwa kama vifo vya watu 518 kama ripoti ya tume ya Jaji Chande ilivyoripoti?